Basi nakusalimu tena, ujambo mpenzi mtazamaji. Tumefika mara hapa, safari imekuwa refu lakini tushafika, na tumekuja kwa madhumuni ama kwa lengo moja, kwamba tutaka tumulike yale ambayo yanatusunguka na tutafute njia ya mwafaka, kwamba ni njia gani ambayo ni nini ambacho tunaweza tukafanya ili kuhakikisha kwamba tumeweza kuyashughulikia yale ambayo yanayotusunguka. Tuko katika maeneo ya wapi? Mutaranda. Mutaranda. Eh, mbali sana. Ukipita kwenye nyasi juu, pita wapi? Ni mbali. Kuja karibu ndio tuelezee hapa tuko wapi. Tabango wao. Mbia. Maria tangi. Maria tangi ndio tutengwa mo. Wilita? Kitengwa mo. Okay, angalia. Ah, Mutaranda. Mutaranda. Mutaranda ile ara. Ere vumajoke. Mhm. Eke nyoli iki nabo ikuru Mutaranda. Iga Mutaranda. Mugambia ya kuru. Bicha. Uri umwemzi? Uyo no mugambi, bono ukugambi. Umugambi mu chief. No umwemzi? Umwemzi ye no ugu. Ugu? Ugu. Ugu. Ya sana, no umwempi. Umwempi. Ya wera agusireli. Sawa, sawa. Bono, atu wajira sauri ya umwengu no yorwarite. Umwengu no kimone. Mama. Mama umiru kabisa? Eh. Okay. Kigo. Waje tukombora gusa bado. Urwarwarite? Aha. Na indenere kwenye Nairobi. Kwenye Nairobi. Eh, na sita mtenyo sabo. Aha. Tareta last year. Okay. So iso dio kurora kwa yana kwa gerenga tibora beraga gora mulinda. Eh. Okay. Na kibona rwarite. Arwarita zindete yendo we wo mutu. Mhm. Kire yendo gitekene. Mhm. Mwarate meko na kyeta. Twaje nyaitari. Mhm. Mutenyo sta tare 26 nari akora tu parishin ibigo na bari tu na bari de ibigo ibigo tiene que bien conectar no mutu bani ibigo ti age tu bagata nga ine me yarenge ga iga goita nganera ya factory mu kana bata ti garu ari akaru ari ibigo ti bagata ba iru kenyata kur kenyata bagata ba iru dore mo muri kenyata $8 Asirte 97. Akiona mokunyora ngeri ino. Bono no korigito koriki siko bono karatoresko. Okay. Basi mpenzi mtazamaji, na ni dada ambaye hapa tuko nyumbani kwao, na alitoka na Rubi akaja kwa sababu ya mama ambaye alikuwa mgonjwa, na amekuwa hapa kimlinda mama. Mama ana shida kichwa. Kichwa chake kimefimba na kimekuwa kikubwa. Ndio maana tukafanya sihara ya kuja tu paka hapa tupate kumuona mama, tuone jinsi alivyo, na tuone kwamba ni yepi ambayo kando na kumuona ni yepi ambayo tunaweza tukamsaidia. Kama sisi wanaume Mugusi tukishirikiana pamoja na nyinyi ambayo ni community kubwa ya Mugusi, tuone kama ni nini ambacho tunaweza tukakifanya. Wao wakati mwingi tunasema kwamba mambo ni matatu, watu na wafunika au wapendwa na maombi, akisha baadaye tuwafunike tupate kuwapa advice ile ambayo itaweza kuwasaidia, kwa kwamba wewe uko pale ni mtaalamu wa mambo mengi, ama una hospitali ambayo utasema kwamba ukija kwangu utawasaidia. Ndio maana tunataka pia tunahitaji msaada wa pesa, ikiwa kwamba utakuwa in a position to help us kuchukua kama huyu hospitali apate kusaidika, tutafurahia sana. Thank you with. Haya, utuko kwenye ati? Mhm. Uko goro kondo alte go kondo makuru aba kansa. Oh. Niki uno ke mbati tomo. Okay. Ubato goro ero sukali. Mhm. Atu aro wa mara. Mhm. Uwa machi. Mhm. Ngu na tai ni na presa. Okay. Marira yonse moyino. Ingwa ni ngitali na te bunya bwate. Mhm. Amachi. Amachi. Presha. Presa. Esukari. Esukari. Na. Motu watia. Motu kunya tina. Kukogoro.
ke uno mogongo isa kulikire ta wala ni kire na eh me kina bete ni ni kimba ti mare ya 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 ko wina bus nyundo to ko bai ke bo to ko na mogaso ni ke mbe kai ha I go bo to ko na mogaso ta bote ya ya ki ga to sa benya sa o konye nga ki bo no mutu o rondo jana no bo to mo chando mutu o konye ti bo mutu ndio chagete mutu ndo che mi aka ya ri ku 10 years ko na o kina ngora ngora Aja tu nak aku tunggu siaga kek. Kakak naiknya baru. Karena kuya kek, karena kuya kek. Kita aja kek, kita kek tu mali mo. Kakak pakai mana iya? Aku kan no mutuan sih tekonya tu. Kena mutuan sakonya dia. Oh no, aku ita na buat. Pakai aja pakai anginnya kita tali. Kira anginnya kita tali enggak pada gua pada sini. Pakai dua kek intek enggak nak kira aja tu pakai prima. Pakai teh berinde enggak. Mungkin baru buat tuk. Matingku, mabo na matingku kalau baru parisin. Manjuku begiru liyoko. Memikiri gaya. Bagan tebrin dan dua ribu niatatu. Niatatu ini naik kurus. Cikambura. Cikambura. Kono kurus ini na konde. Okay. Muka kena cipte kali. Muka kena cipte. Muka je. Muka tu mana lagi? Muka tisaini. Nasaba. Iyo sine ko. Nasaba. Eh. Eh. Ka muri mi olengi. Ya yango para lengi ga sikisumu. Se chikamba ni chesukari. Eh. Oh. Ore sana. Ngo bono yo no kwenyore rendagera kurucha gucha iga na mugakata yo na berega sien ko. Ni mano wana mina. Kuna ga sete kurwara iga. Aha. Berega sien ngo bona kirende. Nasai ngungu yerali, anyora na anyori. Ebo. Na umu haka kuna kuwete. Kinchi yeti kwa sormi wana wane. Ya ya. Ya ya chive sa chia kulete. Kwa wana majitu siku? Mba chiyete kwa ikaisana isato. Aha, baka tigiro. Kwa li kunyara mnaye mungu? Ya ya, nari kunyara. Okay. Mungu li mwono woke. Ie. Kono mungu yeti nsaba kari. Mjiteli yoroje. Naga ke? Naga ke. Okay. Mungu nakukura chikwanda. Uragira lindi. Okay. Kuhiku tienda. Namanya. Pono tu acirai ga, tu orang katika tu acirai ga, gatui gue tengah nuruar itu tokorole, nanti tokogo semeria, nganya sauri golere. Nama itu mangana yang setu gue tera, ada engko konyar. Nama ambil na bogo kiga na bogo sangan nyasa korake kone kuagu ini. Kuatenga nero ko konyar takangan kali gua ciri, tapi ni gue ikali aron nyasa. Pono tu mai tiapan tu beri betul giri tiap segente kiga bangge sana. Kerok kende ningkura nyari ko batemi. Ii. Aku masih batu arah bolehmu. Asalnya saya, nyasai nero kuguen. Iya bon. Naki itu kibin deh arah monto deh arah kunung ana. Naruk na tu kene nogen nyagel nyagel tari naki. Nyasai cara anjuku ukuna basum babai. Yes. Bangko anje bangir nyagel tari. Gua iran nelimbi. Iya bon. Sante san. Pono ngaji kura chicken sa. Nukura guys di. Oh. Okay. Kau tu usah orang katanya saya okon, aku buat si, aku menta matuku, nama ruira ya itara si ruira Yesu. Nanti cara aku nue, atau megen tu igu ciri nyagi tari, nabo tu gua kenyang saya embiaman. Nama Yesu mineral. 07. No what is him? Ya aku bisa. 07. 17. 32. 14. 14. 29. Marita nara. Jeria Moses Omogo. Jeria Moses Omogo. What awang itu? Butaranda. Butaranda. Okay. Ime ya Machoge. Machoge. Basi mwajumu lili, asante sana kwa kuchukua muda wako kututazama. Tumekuja kutembelea familia hii na kumulika yale ambayo yanawasunguka mama na magonjwa kama tano hivi. Lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yote anayaweza kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu. Yeye aliyaweza yote siku zile na kwa sasa tunamwaminia kwamba anaweza akabadilisha mambo. Tunataka tukuage namba ya simu ndio hiyo. Kazi hii tuifanya ni moyo kweli, kujitolea kutoka Kisii all the way. Ni safari ya mbali sana. Tumekuja kuhakikisha kwamba tunamulika mambo kama haya ili tupate kupata msaada ule ambao utakaosaidia familia hii. Nawe jukumu lako jinsi ambavyo tumejitolea kuja bali paka hapa kuja mahali hapa, tafadhali tuombe kwamba ukiwa kwamba una chochote, ikiwa kama una chochote kile ambacho kinaweza kikasaidia familia hii, tuombe na kutukusihi upate kuwasaidia, upate kutuma chochote kile ambacho unacho ili kipate kusaidia familia hii. Kweli matatizo ni mengi dunia hii, hatuwezi tukayamaliza, lakini yale ambayo tunafikia kama haya
tujaribu tu, tujaribu kula ambako tunaweza ili tupate kusaidia kula ambako tunaweza. Wende kwa kwamba uko nyumbani, wende kwa kwamba kwenye Mira, wende kwa kwamba uko Kisii, wende kwa kwamba uko Katari, uko Saudia, uko wapi, South Sudan, tafadhali tuomba kwamba shirikiana nasi ili kuhakikisha kwamba familia hii imerudi kwenye position yake ila ambayo haina magonjwa, hamna kitu ambacho kinaweza kikawasumbua. Ni mengi ambayo tutakuletea kama sisi Mungu CTV atuchoke. Tuwezi tukasema kwamba leo tumeenda kula huko, tumeenda na kula kwingine 20. Tutaenda kila mahali kuhakikisha kwamba tumemulika yale ambayo yanasunguka mwananchi na kuyaweka peupe. Ikiwa kwamba tutapata msaada, tashukuru sana. May the Lord bless you. Acha tuonane wakati mwingine. Namba ya simu ndio hiyo, ikiwa kwamba utaguzwa, simama na mama huyu apate uponyaji.